sisi wajumbe wote hata hao wako hapa wakiingia mashinani constituencies wanaambiwa 2 million wezi kura peke yako. Yeye mwenyewe hajasema. Kwa hivyo bado tutakibizana na yeye, kwa sababu umesikia mheshimiwa akisema hata kijana wake anamuuliza nikulipie kwani ile milioni 2 iko aje. Watu wa Mboda, wakati nilikuwa naongea naye in the morning your excellency, kumalizana naye waliniuliza leo tunashare ile milioni 2. Hivyo ndivyo waliniuliza.